kuwa kwanza kupata habari zetu, makala na vipindi mbalimbali, bonyeza kitufe cha alama nyekundu kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ku turn on notification. Like, share na kucomment. GNTV, uzarendo mara 100 zaidi. Mchungaji, ongeleni sana kwa kazi nzuri mnazozifanya kwa ajili ya kuhubiria watu na kwa ajili ya kuongoza watu kwa Mungu. Kazi yenu ya kuhubiri watu waende kwa Mungu, wamjue Mungu, wamtumikie Mungu, wamuishie Mungu. Na watu wakimuishia Mungu, kazi yetu serikali imeisha. Kwa sababu nyie mkihubiri vizuri hatuna mwizi. Mkihubiri vizuri hatuna mzinzi. Mkihubiri vizuri hatuna utapeli. Mkihubiri vizuri hatuna muuaji. Kwa hiyo mambo yote mkiyafanya vizuri, sisi kazi yetu serikali tunaenda likizo kidogo. Tunafurahishwa sana na mipango inayoendeshwa na vyama vya kidini au madhehebu ya kidini yenye kuwaunganisha watu pamoja, yenye kuwaweka watu pamoja. Tunafurahishwa sana kwa sababu kwa kufanya hivyo sisi serikali kazi yetu inakuwa nyepesi. Sisi kama serikali, na hasa serikali ya wilaya ya Chato, tumekuwa bidii ya kutangaza kuwa na kilimo cha kisasa, kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha kufuata taratibu za kisasa za kilimo ili kuleta tija. Ndio maana mwaka jana mwezi wa saba tulikuwa na mapinduzi ya kilimo kule Bwela mwezi wa saba, lakini mwaka jana hiyo hiyo tukawa na kitu kinachoitwa Chato Utalii Festival. Ndani yake tulikuwa na kongamano la fursa za uwekezaji katika sekta ya kilimo. Mambo hayo yote yanalenga kumwezesha mwananchi wa kawaida, mwananchi mdogo, aweze kujikwamua kutoka kwenye umaskini kupitia kilimo cha kisasa. Chuo cha afya Kahama College Health and Science kilichopo Kahama mjini mkoani Shinyanga kinapenda kutengeza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2024-2025 kwa kozi za utabibu, farmasia, ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Kwa kozi za afya, mwombaji awe na walau D4 za masomo ya sayansi, na kwa kozi za maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, mwombaji awe na walau D4 za masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Chuo kina vifaa vya kisasa kwa ajili ya kujifunzia, mazingira mazuri, wakufunzi mahiri. Kumbuka, hosteli zipo na zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi, tupigie simu namba 0759465671 au tembelea mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, X na YouTube kwa jina moja tu, Kahama College Health and Science. Kwa wataalamu bora wa afya, ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii wa karne 21, wote wanatoka Kahama College. Unasubiri nini? Karibu Kahama College kwa elimu bora yenye kukidhi soko la ajira. Wote mnakaribishwa.